Karibu. Kwenye taarifa za michezo tunarifiwa kwamba Kenya Police imepoteza bao moja kwa nunge dhidi ya Zamalek kutoka Misri kwenye mechi ya kombe la mashirikisho barani Afrika iliyoandaliwa leo katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi. Polisi sasa watahitaji ushindi wa mabao mawili kwa nunge katika mechi ya mkondo wa pili wakiwa ugenini kule Misri. Kwingineko, timu ya taifa ya soka ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 17 yani junior starlets imeendelea kujinoa kushiriki kwenye kombe la dunia litakaloandaliwa katika mwezi wa Oktoba 16 hadi Novemba 3 mwaka huu katika Jamhuri ya Dominica. Starlets ambao wamekuwa kambini kwa muda wa wiki mbili chini ya mkufunzi Mildred Cheche wataelekea Uhispania Novemba 19 kwa kambi nyingine kabla ya kuelekea nchini Dominicana ambako wapo kundi moja na Uingereza, Mexico na Korea Kaskazini. Tukiendelea na taarifa zaidi, katika hatua ambayo inalenga kunasa na vile vile kukuza talanta za soka sehemu za shuleni, mpango wa soka ya shule kule Kitengela International ilingoa nanga hii leo huku mechi za kirafiki zikishirikisha shule 16. Chipukizi ambao watakaochaguliwa watasafiri hadi nchini Uhispania kupokea mafunzo. November we are going to Spain to showcase our talent so that we can be chosen, then we can become the future Messi and Ronaldo, so that can make our country proud. When you come here, you will realize there is a lot of talent, and this kind of place is where you can spot exceptional talent. So we are not looking into just taking students to Spain as we have done in the past, but this time round we are opening up the opportunities to other parts of the world, including the UK, Brazil, Italy, England, and so forth. The aim is to develop talent in Africa, not just in football, but in football, swimming, tennis, and athletics, which we believe there's so much potential in Africa, and we want to take this to the next level. We're happy, we're spending 1 month in Kenya, then we're flying out to other countries to keep developing and keep creating this passion that to me it's a dream to come here.